Yes, my son, yes. What is the problem? Ati? Ati Jamat wamewambia ati mlete nini? Ati mnunue kompyuta? Eh? Mnunue kompyuta? Eh? Hebu nipe hiyo simu yangu hapo kwanza nimpigie huyo huyo Martin wa Jamat. Si nishalipa school fees jana. Alikuwa tu anafai kuwafunza. Halo? Martin? Habari yako, mzuri sana principal. Wewe ndio principal wa Jamat, eh? Sasa, nauliza, nasikia ati sijui watoto wanafai kununua kompyuta. Ilikuwa tu ni laptop ya kusoma nyumbani. Kwa hivyo, awanunui kompyuta, ananunua laptop ya kusoma nyumbani. Mnafunza kompyuta kila kitu. Nilikuwa nimemleta mtoto wangu hapo jana. Sasa, ati nasikia ati ukoma ambao wanunue kompyuta, nikashangaa tena hii kompyuta ni ya nini? Kumbe ilikuwa tu ni ya kufanya wa homework ambayo wanawapatia assignment, eh? Ameniambia ati sijui ati wanunue CPU, sijui keyboard, wanunue kila kitu mpaka mouse, mpaka nikashangaa kwani inakuwa namna gani? Sawa, hiyo mara moja kabisa. Mi kesho anakuja nitakuwa nimenunua hiyo laptop, hakuna wasiwasi. Wewe wafunze kabisa, eh? Ni packages ngapi, 10? Haya, sawa bana, mtu wangu. Wewe najua wewe ni mtu wangu kabisa. Waacha ni kuletea watu wengi, hakuna wasiwasi. Sawa Jamat. Haya. Sasa kama unataka kusoma kompyuta na uko Siaya, kimbia Jamat. Cyber iko opposite library culture ama opposite huduma center. Jamat wana offer computer programs zote ambayo unataka. Unaona kama ikijanangu amaliza form 4 juzi hapa tu, ni kukimbia kimbia tu kuna huko, nimempeleka huko yaenda akae huko asome huko, eh? Unafundishwa package unataka nini, kila kitu wanakupatia, hata wako na cyber wanakupatia every services ya cyber yote unataka. Sasa wewe kimbia Jamat saa hii, eh, kuanzia saa hii upate huko mambo yote ambayo unataka. Sawa. Haya, sawa, nimeshaongea na huyo anaitwa Jamat Martin. Ukimtaka, namba yake inaweza kuwa ndio hiyo, nitakupatia namba yake, utaiona hapo kwa screen, utampigia simu kama uko